Yako ambaye alimzaa babu yako. Hapo ulipoingia ni pengine bwana mdogo. Yaani hapa maisha yako yote leo lazima yaende. Yaende mbinguni. Samani blaza. Mbinguni kwanza uende mbinguni wewe. Mbinguni wanaenda watakatifu. Hey. Sio kama wewe. Hey, wewe ni motoni. Sasa lazima nikusindikize kwanza. Na kisu wewe na kisu. Mama mkubwa. Motoni tunaenda sisi waje wazito mimi ndio. Mama mzito. Leo nakwambiaje? Hakuna msamaha mama mjamzito. Hapa nakufanyia operation leo. Eti mimi mjamzito. Sisi wanawake tuna haki zetu lakini.